Kulikoni? Saizi mwalimu, huu ni mda achaki. Utafadini vichakani? Najua huwezi kuongea. Pumzika. Hapana, acha niendelee kwa majukumu yangu. Pumzika. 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 Mpumbavu mkubwa. Naomba nisikilize. Umezoea kufundisha wanafunzi, leo tunakufundisha adabu. Hivi unawezaje kucheza ngoma huku umebeba mayai? Umekuwa kero mtaani hapa. Anacheza sana binti zetu. Na elimu yake ina maarifa yoyote. Ni sawa na maji mchangani. Sasa leo tunataka tukupe kongole kwa yote unayofanya. Hapana jamani. Taifa ni sawa na msitu mnene. Kila mti una nafasi yake. Anabuta nini huyo? Unatumwa? Unafanya nini hapa? Sasa ngapi? Hebu nenda darasani. Mwalimu, kuna nini hapa? Wadogo. Chakaza makongoro yako uende. Unataka kuniambia eti ujui mazambi anatenda mwalimu wako? Umalaya, ulevi, ndio nguo zake pendwa. Mtambue kuwa ngome badilikapo na mdundo badilika pia. Kujichukulia sheria mkononi ni kosa la jinai na ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Unapojichukulia sheria mkononi, unazuia nafasi kwa vyombo vyenye mamlaka kutekeleza majukumu yao. Tatizo hatuna imani na vyombo vya dola. Wanaweza kumpa adhabu sio mstahili. Vyote na vyote vifisa tu. Tunapaswa kutambua kuwa kujichukulia sheria mkononi ni kupoteza haki ya mkosaji. Kubwa zaidi ni kupoteza nguvu kazi, chuki na uhasama zidi yetu. Kila mmoja ana haki ya kuishi. Kwa nini tusababishiane vifo na majeruhi?